Ifuatayo ni taarifa kwa vyombo vya habari ambayo imetolewa kuhusiana na kauli tata ya Profesa Ibrahim Lipumba kuhusu kurudi katika nafasi yake ya mwenyekiti wa taifa aliyoitoa tarehe 13 Juni 2016 katika kikao chake na waandishi wa habari hapa ofisini. Mheshimiwa, kwa niaba ya chama cha wananchi CUF, napenda kwanza kuwakaribisha katika ukumbi wa mkutano huu wa Shaban Hamis Mloo hapa Buguruni, Dar es Salaam. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa dhati kabisa wanahabari kwa ujumla na kwa kazi kubwa mnayoifanya na ya kuhabarisha wanajamii juu ya yale yanayoendelea katika nchi na hata taarifa za nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa muktadha huu, natarajia pia katika tukio la leo wananchi kupitia vyombo vyenu watapata fursa nyingine ya kufahamu nini kama chama tunawajulisha. Tarehe 13 Juni mwaka 2016, Profesa Ibrahim Lipumba aliitisha kikao na waandishi wa habari katika ukumbi huu akiwa amekieleza chama kwamba anadhamiria katika kikao hicho kufanya uchambuzi wa budget ya serikali iliyowasilishwa na waziri wa fedha Mheshimiwa Philip Mpango kwa ajili ya kujadiliwa na kupitishwa na bunge kwa mwaka wa fedha wa 2016-2017. Ni jambo la kawaida kwa Profesa Lipumba kuomba kufanya kikao na waandishi wa habari akitumia ukumbi wa chama na kuzungumza masuala mbalimbali yakiwemo ya kisiasa na wakati mwingine hata masuala ya kitaaluma ambayo yana maslahi moja kwa moja na wananchi wa Tanzania na jamii kwa jumla. Uamuzi wa kumruhusu Profesa Lipumba kutumia ukumbi huu wa chama ulifikiwa kwa kuzingatia ukweli kwamba yeye ni mmoja wa wanachama ambao wamekitumikia chama hiki kwa kipindi kirefu kwa mafanikio. Hivyo pamoja na kwamba aliamua kwa hiari yake mwenyewe kujiuzuru nafasi ya mwenyekiti wa taifa mnamo tarehe 5 Agosti 2015 kwa kumwandikia barua katika katibu mkuu akimtaarifu juu ya uamuzi wake huo, chama kiliona busara kumwenzi kwa kumpatia heshima, kwa kumpa fursa ya kutumia mali za chama kutokana na mchango wake ambao wakati wote amekuwa kipatia chama, na kwa kuzingatia kuwa majukumu ambayo mara nyingi amekuwa akiyafanya na ambayo hulazimika kuzungumza na vyombo vya habari sehemu kubwa yana maslahi hata kwa chama. Waheshimiwa wanahabari, tumelazimika kuitisha kikao hiki leo ili kupata fursa ya kutoa ufafanuzi wa masuala kadhaa ambayo wanachama wetu katika ngazi mbalimbali na wananchi kwa jumla wanahangaika kutokana na kauli ya Profesa Lipumba ya tarehe 13 Juni 2016 kwamba amemwandikia barua katibu mkuu wa chama Maalim Seif Sharif Hamad ya kurudi katika nafasi yake ya mwenyekiti wa chama taifa. Katika taarifa yake aliyoitoa kwa waandishi wa habari, Profesa Lipumba alisema kwenye ukurasa wa 3 aya ya 5, na nanukuu, alisema kwa kuzingatia changamoto za kisiasa zinazoikabili nchi yetu na chama chetu, nimekubali rai ya viongozi wa dini, wanachama na baadhi ya viongozi nirejee kwenye uongozi wa chama. Mwisho wa kunukuu. Lakini anaendelea pia.
kwamba kwa kuwa barua yangu ya tarehe 5 August 2015 ilikuwa haijajibiwa, nimemwandikia barua katibu mkuu kuitengua barua yangu ya kujiuzuru na kurejea kwenye nafasi yangu niliyochaguliwa na mwenyekiti wa taifa, na hapo ndio mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa waandishi wa habari na waheshimiwa wananchi, yapo maswali kadhaa ambayo wanachama wanatuuliza na kimsingi yanahitaji majibu ya msingi ya ukweli. Nitataja maswali kadhaa ambayo watu wamekuwa wakituuliza. Mosi, wanachama wanataka kujua nini hasa sababu ya msingi iliyosababisha Profesa Lipumba aamue kujiuzulu nafasi ya uongozi mpaka akaandika barua ya kung'atuka uongozi tarehe 5 August 2015. Hilo ni mojawapo. La pili, je, sababu hizo kwa sasa zimetafutiwa ufumbuzi wake na kwamba haziwezi kutokea tena? Liko la tatu, ikiwa sababu hizo hazipo kwa sasa, zikijitokeza tena atachukua uamuzi ule ule wa kujiuzulu? La nne, iweje profesa akae nje ya uongozi kwa takriban miezi 10 ndio leo aamue kuandika barua ya kufuta barua ya awali ya kujiuzulu? Lakini liko lingine, kwamba hivi madai ya kutojibiwa barua yake ya tarehe 5 August 2015 iliyo aliyompelekea katibu mkuu ndio msingi wa hoja yake ya kurudi katika nafasi ya wenyekiti? Hajui kwamba mkutano mkuu wa taifa ambao aliosema kwamba ulihitajika kufanyika, yeye hakufahamu kwamba hakuhitajika kufanyika kwa ajili ya jambo hili? Na lingine wanauliza, hivi wale wajumbe walioteuliwa na baraza kuu la uongozi la taifa kuunda kamati ya uongozi ya taifa wanaenda wapi sasa baada ya yeye kuamua kujirudia au kujirudishia kwenye uongozi? Na la mwisho ni kwamba yeye Profesa Lipumba hasa kwa uamuzi wake wa kujirudishia wenyekiti wa taifa ametumia kipengele kipi cha katiba ya chama, hasa baada ya kuvitaja vipengele kadhaa vya katiba ya chama na ukitilia maanani hasa alisisitizia ibara ya 117 ya katiba ya chama cha wananchi CUF? Sasa sisi majibu yetu tunasema hivi, inatuia vigumu kuyajibu kwa ufasaha maneno haya au maswala haya, kwa sababu tunajua kabisa kwamba mtu ambaye ni mwenye majibu ya hakika au majibu ambayo yanagusa moja kwa moja nafsi ya yeye ambaye amejitoa ni Profesa Lipumba. Ila kwa bahati mbaya tumeambiwa kwamba kwenye hiyo siku ambapo alitoa tamko lake hakukubali kuulizwa maswali, na kama hakukubali kuulizwa maswali, basi hapo imekuwa bahati mbaya kwa wale waliouliza maswali, jibu linakuwa ni gumu kuweza kupatikana kwa watu wasiokuwa profesa mwenyewe. Kwa hivyo sisi upande wa chama tunasema chama kinapenda kuchukua nafasi hii kumsihi Profesa Lipumba kwamba asijaribu kukiumbisha chama katika kipindi hiki ambacho nchi ina matatizo makubwa, ambapo Watanzania wanahitaji kuwekwa pamoja na kupewa matumaini ya namna matatizo yao yanavyoweza kutatuliwa. Katika katiba ya chama imeeleza wazi
kwamba mtu anaweza akajiuzulu mwenyewe. Na utaona hii imefanywa makusudi kwa sababu imechukuliwa katiba ya nchi kusema kwamba mtu hawezi kulazimishwa katika shughuli yoyote. Kwa unapoandika barua ya kujiuzulu, utakuwa unakwenda kwa mujibu wa utaratibu wa katiba ya nchi na kwa mujibu wa taratibu ya katiba ya chama. Sasa kilichofanyika ni kwamba profesa au mwenyekiti anachaguliwa na katiba ya chama chini ya ibara ya 91.1, anachaguliwa na mkutano mkuu. Na profesa alichaguliwa kihalali na mkutano mkuu chini ya ibara ya 91.1. Lakini tukaendelea na profesa mpaka tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2015 aliandika barua kwa katibu mkuu kusema kwamba angependa ajiuzulu. Na naomba ni nukuu barua yake. Aseme kwamba leo tarehe 5 Agosti najiuzulu rasmi nafasi ya mwenyekiti wa taifa wa CUF. Naendelea kuwa mwanachama na kadi yangu nimelipia mpaka 2020. Naomba hii tu underline. Leo tarehe 5 Agosti najiuzulu rasmi. Kwa hivyo unapojiuzulu rasmi hapo ina maana kwamba umeshajiuzulu. Si lazim tena mtu yote aidhinishe, kwa sababu hiyo ni haki yako kikatiba ya chama na kikatiba ya nchi. Kwa hivyo mimi nikisema najiuzulu leo, si lazima tena chama kinambia au kikae kijadili, haiwezekani. Yale maelezo yako ndio yana kufunga. Na yeye alisema hivyo tarehe 5 August 2015 kwa barua yake hii. Kwa hivyo tunaomba wanachama, wapenzi wa chama na Watanzania kwa jumla wawe watulivu katika kipindi hiki, wakati taratibu zinachukuliwa na viongozi wetu kwa kutafakari yanayojiri kila wakati, na kwamba tunawahakikishia kwamba chama kina viongozi madhubuti wanaojua chama kimetoka wapi, tupo wapi na tunataka kwenda wapi. Maamuzi ya chama hayatalenga kumuonea mtu wala kumuonea haya, bali yatalenga kutoa haki ambayo kila mmoja anastahili kuipata, kwa sababu ni haki sawa kwa wote. Aidha, tunapenda kuhakikishia na kuwaomba wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Hapa tunawaambia wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa kwamba mkutano bado upo pale pale kama ulivyopangwa na kamati tendaji. Kamati ya tendaji wa taifa, baada ya kuidhinishwa na baraza kuu la uongozi wa taifa, ambapo ilipitishwa au imepitishwa kwamba mkutano mkuu wa taifa utafanyika tarehe 21 Agosti mwaka 2016 katika ukumbi wa hoteli ya Landmark iliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Wajumbe wa mkutano mkuu wajiandae kuja kufanya maamuzi yatakayopelekea kukiimarisha chama kwa kujaza nafasi za uongozi zilizo wazi katika ngazi ya taifa.